Ningependa kuambia President Uhuru Kenyatta, tangu uchaguliwe 2017, umekuja Western mara moja peke yake wakati wa Mashujaa Day. Hawezi ngoja kama tumebaki na 4,000 hours to the election, ndio uite wabunge wetu waende kule State House kukula ugali. We want to tell Uhuru Kenyatta kwamba Waluya hawataki ugali ya State House, Waluya wanataka viwanda vyao vya Western Region vifukuliwe. Tungependa kuambia Uhuru Kenyatta, kabla utupatie ugali yako State House, enda kuvua Mumias Sugar Company. Kabla utupatie nyama yako State House, enda kuvua Nzoia Sugar Company. Kabla utupatie mchele yako State House, enda kuvua Pan Paper industry yetu kule Western Region. Tumesema sisi Waluya hatupangui. Na leo hii ningependa kusema hapa ya kwamba Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula, hao sio viongozi wa Waluya. Hao ni viongozi wa kitaifa. Na sisi ndio tumeshikilia jamii ya Waluya kama vijana wadogo. Na tumesema nobody will take advantage of the Luhya nation. Sisi kama jamii ya Waluya tumesimama na Raila Amolo Odinga mwaka wa 1997, akaanguka kura. 2007 akaanguka kura. 2013 akaanguka kura. 2017 akaanguka kura. Kwani sisi ni mafala? Tuende tena jadili muunge mkono. Waluya oye! Kenya oye! Sisi tumeamua this time round, zile shida zetu zinatukumba kule mkoa wa Magharibi, sisi wenyewe tunaenda kuzitatua kama tuko kwa serikali katikati, na serikali ndio hii imekaa hapa. Mwisho kabisa, I want to give a warning. Nataka munisikie. Serikali inapigia kila wajumbe wa chama cha ANC ati watoke kwa chama cha ANC, wanapewa pesa kidogo kidogo waende. Mimi ningependa kuambia Wakenya kwamba jana nimepigiwa simu, ninaambiwa ati niende nichukue pesa niachane na Mheshimiwa Musalia, niende kule kungine kwa mganga yule. Mimi ningependa kuambia Raila Amolo Odinga, wewe kaa na pesa yako. I cannot betray Musalia Mudavadi. Mwisho kabisa, mwisho, nimesema Mheshimiwa Musalia is a national leader. Mimi ndio naongea maneno ya watu wa Luhya. Waluya wa Nakuru mko hapa? Abaluya mlio? Abaluya mlio? Emasayanga, tarehe 9 mwezi wa Agosti, mukupire Susan Kihika Ikura la gavana 2022. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki. Oh, asanti, asanti, asanti my brother Cleo. Sasa sasa nataka tuende upande wa Turukana. Gavana na Nok, niliwaambia sisi ni national. Watu wa Nakuru,